Tambua ukuu wa Mungu katikati ya tatizo unalolipitia. Tambua ukuu wa Mungu katikati ya tatizo unalolipitia. Ukuu wa Mungu ni uweza wa Mungu. Tunapozungumza kwa habari ya ukuu wa Mungu, tunamaanisha uweza wa Mungu, tunamaanisha nguvu za Mungu. Na kitendo cha wewe kutambua ukuu wa Mungu, ule ukuu wa Mungu utakuonyesha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ukuu wa Mungu utakuonyesha ulinzi wa Mungu uliokuwepo katika maisha yako. Ulinzi wa Mungu uliokuwepo katika maisha yako. Lakini pia ukuu wa Mungu utakuonyesha baraka za Mungu ambazo Mungu ameziachilia katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukapita kwenye kipindi kigumu, unaweza ukapita kwenye tatizo, lakini kwa sababu umeutambua ukuu wa Mungu, ukuu wa Mungu unakuonyesha kwamba kuna ulinzi wa Mungu uliopo katika maisha yako. Kama kuna ulinzi wa Mungu uliopo katika maisha yako, haijalishi unapita mahali gani, haijalishi unakutana na nini, haijalishi kuna shida unayoipitia, haijalishi kuna matatizo ambayo unayapitia, lakini utakuwa na uhakika ya kwamba hapa nitatoka salama. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema, ukuu wa Mungu utakuonyesha baraka za Mungu. Na jambo la tatu, ukuu wa Mungu utakuonyesha kibali cha Mungu. Mungu atakuonyesha ya kwamba pamoja na yote bado kuna kibali katika maisha yako, na ndio maana basi kuna mambo mengine yamefanikiwa, kuna vitu vingine vimefanikiwa katika maisha yako. Na jambo la nne, ukuu wa Mungu utakuonyesha neema ya Mungu iliyokuwepo juu yako. Neema ya Mungu iliyokuwepo juu yako. Mtume Paulo alikuwa na udhaifu katika mwili wake, na siku moja akakiri maneno haya, akasema pamoja na udhaifu ambao niko nao, lakini akasema kwamba neema ya Mungu yanitosha. Katikati ya tatizo ambalo alikuwa analipitia kwa muda mrefu, lakini alipotazama ukuu wa Mungu, aliiona neema ya Mungu. Unapotazama ukuu wa Mungu, unaiona neema ya Mungu katika maisha yako. Unaona namna ambavyo Mungu amesema na wewe kwa njia ya neema yake. Utagundua ya kwamba hata kama kuna matatizo yametokea, hata kama kuna shida zimetokea, hata kama kuna mapito unayapitia, lakini utagundua ya kwamba neema ya Mungu imekusaidia wewe kuwa mzima hata hivi leo, imekusaidia wewe kuwa hai hata hivi leo, imekusaidia wewe kuwa hivyo ulivyo hata hivi leo. Kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa wanatamani kufika siku kama ya leo, lakini hawajafika. Kwa sababu gani? Hawako hapa duniani, wamepoteza maisha yao. Lakini wewe Mungu amekujalia uzima. Maana yake nini? Ni neema ya Mungu. Hata kama kuna vitu ukivitazama unaona vijatokea katika maisha yako, lakini ukiutazama ukuu wa Mungu utaiona neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili kwa siku ya leo, ambapo katika mfululizo wetu itakuwa ni jambo la tano, kama unafuatilia vizuri, itakuwa ni jambo letu la tano. Linasema jikumbushe juu ya ahadi za Mungu juu yako. Jikumbushe juu ya ahadi za Mungu juu yako. Jikumbushe jinsi Mungu alivyosema nawe katika neno lake juu ya maisha yako. Inawezekana unapita katika mazingira magumu, unapita katika tatizo. Hebu jikumbushe juu ya ahadi za Mungu ambazo Mungu amesema nawe katika maisha yako. Ukijikumbusha juu ya ahadi za Mungu ambazo Mungu amesema nawe katika maisha yako, kuna vitu ambavyo Mungu anaviachilia katikati ya maisha yako. Kwa sababu kujikumbusha juu ya ahadi ambazo Mungu amezisema nawe katika maisha yako, wakati unapita katika matatizo, Mungu atakuonyesha mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo Mungu atakuonyesha, ama vitu ambavyo vitakavyozaliwa ndani yako pale ambapo utakapokuwa umejikumbusha ahadi za Mungu ambazo amesema nawe katika maisha yako,
hasa ukirejea neno la Mungu. Mungu amesema nini? Unaweza ukawa unapita kwenye magumu, lakini je, ahadi ya Mungu imesema nini katikati ya magumu unayoyapitia? Naweza nikawa nimekutana na dhoruba katika maisha yangu. Je, ahadi ya Mungu inasema nini katikati ya maisha yangu? Ni vizuri sana unapopita katikati ya matatizo kujikumbusha ahadi ambazo Mungu amesema nawe katika maisha yako. Inawezekana ninapita katika mazingira magumu, kiasi cha maji mengi katikati ya bahari. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema kwamba upitapo katika maji mengi, Mungu hatoruhusu hayo maji yaweze kukuangamiza. Unapita mahali fulani unaona kana kwamba Mungu amekuacha kwenye hilo pito. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema Daudi anakiri alipokuwa anajikumbusha juu ya ahadi za Mungu, anasema naam, nalikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Yako maneno mbalimbali na mistari mbalimbali ambayo inakumbusha juu ya ahadi za Mungu. Mtu amekaa kwa muda mrefu amekosa mtoto, labda ameingia kwenye ndoa kwa muda mrefu hajapata mtoto, lakini ahadi ya Mungu inasema nini? Ahadi ya Mungu inasema kwamba hapatakuwa na mwenye tasa katikati ya jamii ambayo unaishi, katikati ya familia ambayo unaitokea. Jikumbushe juu ya ahadi ambazo Mungu amesema nawe katika maisha yako. Kujikumbusha ahadi za Mungu kutakuzalishia mambo yafuatayo ndani yako. Jambo la kwanza, faraja. Faraja itapatikana katika maisha yako. Maana yake nini? Unapita katikati ya magumu, kujikumbusha ahadi ya Mungu, utajikuta unapata faraja, kwa sababu ile ahadi inakutia moyo, ile ahadi inakutia nguvu. Mfano, mtu anayepita katikati ya tatizo akajikumbusha ahadi za Mungu kwamba hajawahi kumwona mwenye haki wa Mungu ameachwa, kama asemavyo Daudi kwamba naam, nalikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Maana yake nini? Hiyo ahadi uliyojikumbusha itakufariji. Kumbe hata mimi hapa ninapopita ni pa muda tu, nitavuka. Alafu jambo zuri kwamba Mungu hajawahi kumwacha mtu ambaye anamtegemea, mtu ambaye anamtumikia.